Wanafunzi nchini wametakiwa kuachana na vishawishi ambavyo vinaweza kuharibia malengo yao ya baadaye, na badala yake wasome kwa bidii kwa lengo la kuvikomboa visiwa vya Zanzibar, hususan kupitia sekta ya uchumi wa bluu. Ali Rashid ana maelezo zaidi. Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa vijana mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Huzaima Mbarak Tahir, wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi pamoja na walimu wa skuli ya msingi Mwanakorekwe G katika mahafali ya kuwapongeza wanafunzi waliobahatika kufaulu vipawa kutoka darasa la sita kuingia kidato cha kwanza katika skuli mbalimbali, mahafali yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya baraza la vijana Mwanakorekwe mkoa Mjini Magharibi Unguja. Huzaima amesema katika ngazi ya kusoma kuna vishawishi vingi vinavyowapelekea wanafunzi kutofikia malengo yao waliojiwekea, hivyo wamewataka wanafunzi kusoma kwa bidii na kujiepusha na vishawishi hivyo. Nyinyi ni wasomi, mnatakiwa kusimamia ndoto zenu. Lakini nyinyi ni wasomi, mnatakiwa kuja kuokoa taifa lenu. Lakini nyinyi ni wasomi, mnatakiwa kwenda kushindana katika mashindano ya elimu Zanzibar na nje ya Zanzibar. Mnatakiwa kuja kuiokoa Zanzibar. Rais anakuja kwenye uchumi wa blue, lakini wakurugenzi walimu hawa wanamalizika. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa kuja kushika vijiti na hatamu ya nchi. Kwa hiyo kajitahidini sana. Udhalilishaji umeshamiri. Tusidanganyike. Tunapokuwa katika hizi eji ya sekondari kuna mambo mingi yanatukuta. Lakini aminini ndugu zangu, simamieni malengo yenu. Akizungumza kwa niaba ya katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhusu uchakavu wa baadhi ya majengo ya skuli ya Mwanakorekwe G, Mkurugenzi Elimu Sekondari Bi Asia Idi Isa amesema serikali imedhamiria kujenga skuli ya ghorofa katika maeneo hayo kwa lengo la kukidhi shughuli za usomeshaji kwa wanafunzi. Indhari ama toleo neno kwa walimu na wazee na kamati, kama wizara wananifanyia kazi na wakati wowote kuna mradi huu ambao tulikuwa tunatungojea pesa, kwa sababu kitu chochote lazima kuwe kuna pesa za kufanyia. Zikiingia moja katika intention ya kufanyia ukarabati ni ama kuvunja kabisa ni skuli ya Kuwaharibia, na labda tutabakisha ile line moja, lakini huku kote kutavunjwa na kutajengwa, na kwa mujibu wa ramani zilizoko ni tutajenga skuli ya ghorofa ili kuweza kukidhi mahitaji mpaka sasa. Sasa tunangojea serikali. Akisoma risala kwa niaba ya walimu wa skuli hiyo, Mwalimu Salama Haji Slemani amesema skuli yao inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vifaa vya tehama pamoja na vifaa vya michezo. Ukosefu wa vifaa vya tehama, kompyuta, printer na mashine ya fotokopi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili linatukaza hasa katika kipindi hiki cha mitihani ya mihula na mitihani ya kuandaa wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani ya kitaifa. Ukosefu wa vikalio kwa walimu na wanafunzi inatulazimu kukalia mabusati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli jambo hili linatusononesha mioyoni. Ukosefu wa vifaa vya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hili pia linaviza vipaji vya watoto wetu. Katika mafali hayo, wanafunzi 19 waliobahatika kufaulu vipawa kwenda skuli mbalimbali kama Bembela, Lumumba, Al-Ihsani, Kiponda, Mwanakorekwe C pamoja na Kiembe Samaki walikabidhiwa zawadi mbalimbali. Ali Rashid, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.